gospel. Wewe ni role model kwao. Kwa sababu gani? Kwanza nikasema vile, kumekuwa kuna mambo mengi sana kidogo. Kumekuwa na sarakasi pale, Kibe amekuita majina mengi. Amekuita majina mengi sana. Amesema bwana, mimi naogopa Kibe ananiita alafu naogopa kuniita. Niite venye ananiita. Kibe amekuita majina mengi. Kama gani? Amekuita wewe ni Apoko. Apoko inaitwa Apoko. Wewe ni Poko. Poko hiyo ni jina ya Sheng. Ameita unapoona kama msanii kama KRG, imekuepo bado ni kama yani mnasumbuana sana, usijui Ringtone kidogo ana pesa, yani ni kama ni kiki tu. Unahisi kwamba ni role model wewe kama mimi unajua sasa ni star mkubwa na inabidi lazima wanitaje ndio waweze kuweka chakula kwa meza. So Kibe lazima nitaje ndio aweze Nimekumbuka Kibe, nakumbuka alikuita Kapoko. Haina shida. Sikukasirika hata. Ulichukuliaje? Alafu ni kwa nini sasa kuna jishi kama iko sawa kama role model wa chairman wa gospel bro? Unajua Kibe alikuwa mchungaji, alikuwa pastor, aka backslide, akarudi kwa dunia. Sasa yeye alitransform kutoka kuwa kondoo akakuwa mbuzi. Sasa basi anafanya hiyo ni kelele ya mehe ya mbuzi, ambaye mbuzi ya kitusi kondoo. Kondoo ashtuki. Ni kama nimekuambia sisi ni watoto wa simba wa Yuda. Fisi zikipiga kelele, simba hashughuliki, because simba akiinua mguu wake mmoja pige fisi amefariki. So tuna huo uwezo, na sasa atushughuliki kwa sababu Mungu ametupa uwezo. Tunajua sisi ni akina nani, tunajielewa. Umeelewa? So hao wakinitusi wananitusi ndio waweze kupata pesa, waweze kukula. So mimi nafurahia sana kwa sababu Mungu amenipatia uwezo wa kuwa na jina kubwa ambalo lazima watu wanitusi ndio waweze kuishi. Viombe vya Mungu viweze kuishi. So do you think like Kibe, wale wote ambao wanakuongelea sana, kuna msanii kama jamaa kama Kibe na KRG, kwamba wanatumia jina lako kutafuta umaarufu pengine? Na nafurahia kwa sababu wananitaja, ila wakinitaja, unajua Apostle Paul alisema kwa Biblia, kuna wengine wanahubiri kwa maarufu, wengine wanahubiri kwa sababu ya kujigamba manini, but at the end of the day kama neno la Bwana linahubiriwa, hiyo ndio ya muhimu. Mimi ni ambassador wa Christ. Mimi ni soldier, mimi ni commander general, undercover mission general, commander above sea level, yani kila mahali. So mimi kama mtoto wa Mungu, wakinitaja pia hivyo, wakinitaja wametaja commander katika jeshi la Baba yetu wa mbinguni. So wakinitaja pia inaonekana ufalme wa Mungu umewatikisa, mwangazo unawamulika mpaka wana complain. Yani kama wanateta, wana complain, muona mwangazo unatuchoma, kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu, tunawaangazia sana. Juu wanatamani sana wakuwe na hela kama mimi, wanashangazi natoka wapi. Unajua shetani anasumbua hawa watu. Anawatesa, wanahangaika, wanalia, wana complain na wanapata kidogo. Sisi tunaamka, tunainua mikono, tunasema Baba Mungu wewe mzuri, na tunakuwa matajiri. So unaona vitu zote ziko kwa Yesu. Hivi bwana, ni kitambo sana, ni umekawia sana bila kutoa muziki Ringtone. Muziki wangu wa mwisho nilitoa juzi tu. Kwa sababu ya kusema vile, umekuepo sana. Yani umekuepo sana. Lakini mara nyingi sana muda